Kwenye hii video nitakuonyesha jinsi ya kununua gifts za hapa TikTok. Sasa ili kununua gift utafuata hizi hatua tatu ambazo tutakuonyesha na utaweza kununua gift na utaweza kuwa unawagift watu wako na wapenda katika live zao TikTok au katika mambo mengine. Sasa bila kupoteza muda tufanye hivi. Hatua ya kwanza ili kununua coins za TikTok, kwanza utaenda kwenye menu yako ya simu, utaweka ile menu ya M-Pesa ili tuweze kununua Visa card au kutengeneza Visa card actually, alafu utabonyeza namba 4 ili tuweze kulipa kwa M-Pesa, alafu utabonyeza namba 7 ambayo imeandika Visa card. Hiyo Visa card ndio utaitumia kununua coins na kununua gift. Kwa baada ya namba 7 utabonyeza namba 1 tengeneza card. Design hiyo, na hapo utakuwa umetengeneza kadi yako. Sasa tuweze kuweka pesa sasa kwenye kadi kwa kubonyeza tena hiyo menu ya Vodacom. Unaona ile message pale inaniandikia nimetengeneza kadi. Bonyeza tena menu ya Vodacom, alafu nenda namba 4 tena pale kwenye lipa kwa M-Pesa, kisha nenda namba 5 kuweza kutengeneza namba 7 sorry, kutengeneza kadi. Okay? Alafu nenda namba 3 weka pesa kwenye kadi. Hapo ndio tuweke pesa kwenye kadi kutoka kwenye M-Pesa yetu. Kwa hiyo hakikisha una pesa kwenye M-Pesa. Mimi nitaweka hiyo pesa kisha nitabonyeza send. Ya hiyo 100 wewe hakikisha unaweka ile inayotosha. Kisha mimi nitaweka namba yangu ya siri hapo ili niweze kununua hizo, kuweka hiyo pesa. Sasa nimeshaweka. Sasa ngoja tuangalie kadi yetu. Okay? Ina maana utabonyeza nyota 150 tena nyota 00 lady, alafu utaenda namba 4. Namba 4 alafu tena utaenda namba 7. Namba 4 ni kwenye lipa kwa M-Pesa. Alafu utaingia tena namba 7. Sasa ukiingia namba 7, sasa hivi tunataka tuangalie taarifa za kadi, na maana utaingia namba 2 kuandika taarifa za kadi. Kwa hiyo utabonyeza namba 2 taarifa za kadi. Sasa sisi hizo taarifa za kadi ndio hizo hapo, zitatusaidia pale TikTok. Hizo tutazichukua zipige screenshot kwenye simu, alafu sasa tutaenda TikTok ili tuweze kuzitumia kununua coins. Kwa hiyo tutaenda TikTok moja kwa moja. Nitabonyeza pale kwenye profile yangu design hiyo, alafu nitabonyeza pale juu kwenye alama 3 pale, alafu nitabonyeza setting and privacy design hiyo. Baada ya kubonyeza setting and privacy nitaenda kwenye balance. Kwenye balance hapo ndipo ninaponunua coins. Okay? Kama TikTok yako ni mpya, kwa hiyo ndio utakuta inakwambia nenda next kama ni mpya, lakini kama sio mpya itakwambia vitu vyote hivyo. Kwa hiyo pale juu utaona na kiasi gani, na pia hapo nina coins 0. Kwa hiyo nitabonyeza hapo kwenye coins ili niweze kununua coins. Unaona hapo kuna hizo ni aina ya coin unazonunua. Kwa mfano mimi nitaamua ninunue coin 5 hapo, hizo 5 tu, alafu nitabonyeza recharge. Okay? Sasa kwenye ku recharge hapo kuna Visa card zangu nyingine ambazo tayari niko nazo, naweza nikaamua nikalipia, lakini nitakuonyesha jinsi ya kuweka nyingine. Nikibonyeza hapo kwenye Visa card utaona aina ngapi ya Visa card ninazo nyingi. Okay? Kama unavyoona, lakini nitabonyeza hapo chini pa kuandika add credit or debit card. Kwa hiyo nikibonyeza hapo ndo nitaweka ile sasa namba tulioicopy pale kwenye screenshot. Nitaiweka hapo. Sitaki kuweka hapo kwa sababu ya usalama ya, lakini nitaiweka hapo. Baada ya kuweka hapo chini nitaweka mwaka, ile imeandika year, alafu kuna utaona imeandika CVV, ndo hapo tutaweka kwenye security code. Okay, hakikisha pale juu unaweka ile namba ndefu, alafu kimaliza unabonyeza save card design hiyo. Kwa hiyo mimi nimeshaweka kadi yangu, kwa hiyo nitabonyeza kuandika tap to buy. Tap to buy ili niweze kununua hizo coin. Kwa hiyo nitaweka password yangu ambayo naitumia kwenye simu design hiyo, alafu itaniambia successful, kumaanisha kwamba nimefanikiwa kulipia. Unaona, payment successful. Kwa unaweza kuchagua kwamba kila muda wewe unatoa password au usitoe. Yeah, so ukiangalia hapo nime purchase completed, na maana nimeshanunua hizo coin, na hizo ndo jinsi ya kununua coins, ndo zile pale coins zangu 5, na unaweza kutumia hiyo njia kwa unanunua coins zako.